Hi guys, if someone told you to choose between education and money, which one would you choose? Which one would you go for? So in this video, we are going to talk about the difference between education and money and the people who have chosen education. So my two fellows here, who you may choose nini? Yes, sir. This one is for money. Wewe? Masomo kama kawaida. Who send you the PhD people, the doctorate people? Let's start. Bono may choose pesa, wewe? Pesa ndio kila kitu. Eh. Wai dunia wezi ishi bila pesa. Ishi bila pesa, utaonekana wewe ni mtu mjinga hata una kitu. Wewe ni mtu mjinga na una kitu. Eh, watu wana pesa, wana kitu, wanakaa tu hivyo. Leo ni kuna maranda tu, kuna kuna kitu wanafanya. Na wewe, hii pesa yako utoa wapi? Mimi? Eh. Au sitake tujua kwenye nilipo. Eh. Bora niko naye. Ama nyinyi mtumia biashara za magendo kupata pesa. Hapa na pale. Eh. Si lazima mjue. Si lazima tujue. Si lazima. Na wewe unasema ni masomo kijana. Obvious. Eh. Hawa ndiyo vijana wanatupiga ngeto huku kwa barabara. We cannot stay with our money in our pockets. Sure. Wacha nikuulize kijana. Mm. Yeah? Hizi nyumba tunaishi. Hizi gari watu wanaendesha. Yeah? Zimetengenezwa na pesa ama zimetengenezwa na akili? Nyumba imetengenezwa na mawe. Gari imetengenezwa na mabati. Hapo sioni pesa. You see, that's why I'm calling this person a foolish person. A foolish person. Yani umetumia bangi to the extent your mind is only thinking about... About what? I'm even astonished. Wait. How can a person say that nyumba imetengenezwa na mawe? So, eh. Mawe, eh. I can take mawe, eh. Then build my house. Eh. Yes, I can just do that. But you said that you are educated. I think your English is not good. No, I can just do this. Eh. Yeah? Yeah? You can confirm my details. Yes. I have a PhD. Eh. I have a doctorate, eh. In criminology. Criminology is a crime. So hata huyu ni kama ajiki na nasema is a criminal. Ama nasema no. Nyumba imetengenezwa na akili. Sikiza. Anaona nini akili hapo? Eh. Anaona akili. Eh. Wewe na ufika wapi masomo juna umependa pesa sana hadi ukajisahau. Mimi hata sijaenda shule. Eh. Shule tuliachia wazungu. Na hii pesa yako ndio unauliza ulipata jamani wewe unakuja kutukoa tukio tumelala. Pesa si lazima ujue kwenye imetoka. Eh. Bora niko nayo na ni yangu. Mm. Hakuna mtu anasema ati pesa yake imepotea. Eh. Sasa usitake kujua kwenye imetoka. Eh. Wewe shughulika na maisha yako achana na pesa zangu. Yaani kijana you've been very rude, you see? These people if we do thorough investigation. Yes. I'm telling you this person all the money he has gotten it in this curious, conspicuous manners. Obnoxious, unworthy states. All those. And he's bragging here that he's got money. That's it, pesa yangu. But you see the way he dresses and you, can you compare him? Yes. No. Who dresses well? You can just look, but you can just judge by the looks. Sure, Professor Mzima. Wait. What are you talking about? I'm wearing casual. This is casual clothes. No. You have not seen me with my official clothes. A full professor should be wearing suits. You cannot wear official while at home, bro. While at home. This is what we do. And we wear casual. We wear accordingly. Even this one are casuals. These are casuals. Sana taka kusema aje. Eh. Ati professor, akifika home si professor. Eh. Ama anakuwa professor. Eh. Unasema tunavaa suits ukiwa wapi? Hai. When I'm working, of course. You are working, sindio? Yeah. Ukiwa working, ndio unakuwa professor. Ngoja nikuulize. Yeah. Kijana, yani ujinga imekufikisha hapo? Ama hiyo nguo umevaa ndio inakuonyesha useme ujinga hapa? Hii nguo uliokota wapi kwanza? Let's start. First of all, hizi viatu, si zile nilikuwa nimeziona kwa ile pipa? Alimradi nimevaa. You see? People who like money, they talk just arrogant. They are just arrogant. No, you cannot argue with them. Well, lakini wewe tunakini kwata kuambia. When you are in form 1, you said you want to become a doctor and a pilot. In form 2, you wanted to become a doctor. Form 3, you wanted to become a nurse. Form 4, you became a patient. What went wrong? Na sahi unasema tukwa na PhD in criminology. Obviously, yeah? Kenyan education, you understand Kenyan education very well. Yeah? It's very confiscating. Yeah. You see, the moment I entered form 1, Professor, they had me, yeah? In a manner that I was saying that I would be a doctor somewhere in life. But I went on till I reached somewhere I had a doctor in my recommendations because I had a doctorate in criminology. Criminology. You see, yes. I achieved a doctorate somewhere.
We have come to a conclusion that money is better than education. Pesa ni mzuri kuliko masomo. Period. Ndio. Kama unasema aje? Hapo hapana. Hata biashara ndio hizo halo. Hapo sipo. Hatuko wapi? Oh, hizo kampuni zetu. Sawa.